Nataka kuchukua nafasi hii. Huyu ngoja kidogo. Huyu Matiang'i akiwa pale Nyanza alisema ya kwamba ati yeye na serikali wameamrisha machifu na askari walazimishe Wakenya wote kupigia Raila kura. Inawezekana? Inawezekana? Tungetaka kumwambia Matiang'i, you are out of order. You have no authority to give chiefs and police orders to order the people of Kenya to elect Raila Odinga. Na tungetaka kumwambia machiefs and police to disobey illegal instructions from Fred Matiang'i. Fred Matiang'i, ukitaka machief walazimishe watu wapigie Raila kura, uwatume kwa bibi yako walazimishe yeye. Na huyu Matiang'i, tungetaka kusema Matiang'i ya kwende. Matiang'i ya kwende. Matiang'i ya kwende. Nyinyi mnaweza lazimisha wanachini kupiga kura? Mnaweza? Na hawa police officers wetu ni watu wazuri. Na tunajua they cannot agree to be involved in that kind of nonsense. Watu wa Kenya wapatiwe nafasi, wachague rais ambaye wanapenda. Na nikisikiza hapa Subukia, rais huyo ni William Samoei Ruto. Harambee! Harambee!